بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين أما بعد بعدكم شكور من يزمك سبحانه وتعالى نكم تكيا رحمة ناماني mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ni furaha kukutana tena katika kipindi chetu cha kila siku ya Jumapili kilioasisiwa na ndugu zetu walioko Amerika, wajulikanao kama Baraza la Tisona la Waislamu nchini Amerika. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awazidishie, na sisi wenye kushiriki katika kukikuza kipindi kama hichi kwa kusambaza, kwa kukiombea Mungu, Mwenyezi Mungu na sisi atatutengezea mambo yetu. Tumuombeeni Mwenyezi Mungu, kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amondolee dhiki yake, na kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja yake, na kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amondolee matatizo yake. Kila aliyeharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake. Asokuwa na kazi Mwenyezi Mungu ampe kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atubarikie watoto wetu. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Walioshindwa kwenda kufanya matibabu Mwenyezi Mungu awatolee ndia, wasahilishie wapate kwenda kujitibu. Na walioko kwenye matibabu Mwenyezi Mungu awafikie matibabu yaliokuwa mazuri. Na wazee wetu waliotangulia mbele za haki, na familia zetu zote, marafiki zetu, ndugu zetu, Mwenyezi Mungu awarahamu, awatilie furaha katika makaburi yao, awatilie nuru, awasamehe dhambi zao, na awatakabalie yale mema walioyafanya. Na sisi kifika wakati wetu, Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma na mtu, tufe hatuna deni na mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na huu uchaguzi uliotwe kabili sisi watu wa Kenya, Mwenyezi Mungu aujalie upite salama salimini. Kila yule ambaye kwamba anaheri kwa umma na Uislamu, Mwenyezi Mungu ampe. Na kila yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu aona siheri kwa umma, siheri kwa ubinadamu, siheri kwa Uislamu, Mwenyezi Mungu atampa badali ambao kwamba itakuwa niheri kwake yeye. Na kila mwenye nia njema Mwenyezi Mungu amtimizie nia hiyo. Na kila ambaye ana nia mbaya Mwenyezi Mungu ambadilishe nia yake iwe ni njema kwa ubinadamu na binadamu na kwa jamii insha Allahu Taala. Mwenyezi Mungu atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Alhamdulillah. Yahdikumullah aslih bali wa balakum. Leo katika maudhu yetu ya swala tuanza kuzungumzia tahara. Tulizungumzia khushu'i, sasa tuingia preparation, maandalizi ya pili ya swala ni tahara. Na tahara iko sampuli nyingi. Kuna kujitahirisha nje kwa kutawadha, kwa kuoga. Kuna na kujitahirisha ndani kwa kutokuwa na chuki, kwa kutokuwa na bughdha, kwa kutokuwa na wivu, kinyongo, kwa kutokuwa na hasadi, kwa kutokuwa na matukivu, kwa kutopenda dunia, kwa kutokuwa na pupa na dunia, kwa kutonyang'anya, kwa kutosengenya, kwa kutokuwa na kinyongo. Hii yaitwa tasfiyatul batin, kujisafisha ndani. Ni muhimu sana. Ndiyo yule shekhe alipomwona mwanafunzi wake yuatawadha, mwanafunzi akamwambia, baada ya kumaliza na mwanafunzi akamwambia, shekhe, mmekuona ukiniangalia, je, ni atawadha vizuri? Akamwambia, naam ya rait, na ndani yako ungekuwa waisafisha kama nde yako ingekuwa uzuri zaidi. Na Sheikh Abu Yazid al-Bastami rahmatullahi alayhi alipoulizwa na mwanafunzi wake, ikinifikia swala na mimi niko sehemu ambao hakuna msikiti, nifanyeje? Akamwambia,
safisha moyo wako, sehemu yoyote itakuwa ni msikiti kwako. Usafishe moyo wako, sehemu yoyote kwako wewe itakuwa ni msikiti. Ukishakuwa moyo wako ni safi, popote napo pafawe uswali. Lakini wewe zulia kisajada kizuri, nguo mpya, lakini moyo mchafu. Subhanallah. Mwenyezi Mungu atazama moyo. Haangalii umevaa nini, haangalii umesimama juu ya nini, haangalii ni zulia, ni smiti, ni tiles, ni mpira, ni mchanga, ni mawe, ni kokoto, ni lami. Angalia moyo wako. Umeusafisha kiasi gani? Kwa hiyo tuwe na umuhimu kama tunavyojisafisha nje, tutakavyokuelezea namna kujisafisha nje. Tuwe na hamu ya kujisafisha ndani. Tujue tusimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuampa moyo wetu. Kweli? Hebu walillahi almathalu alaa. Mtoto wa jirani yako amekuja na chombo, akwambia mama, akwambia mtilie na yeye samli au mtilie na yeye asali, ukikiangalia chombo ni kichafu. Utamtilia hivyo hivyo kwamba mwenyewe amekuletea chombo ni kichafu? Utamwambia la. Ima utakichukua ukisafishe, au utamwambia rudi kwa kisafishe hicho chombo, mwambie kupe chombo kisafi. Maana yake chombo hicho akikuwekelea kwa kitu cha thamani, moyo una thamani zaidi. Utakachokuwekwa ndani ya moyo ni kisafi na kina thamani zaidi ya samli, zaidi ya asali, zaidi ya kitu chochote. Tutahadhari kumpelekea kusimama mbele Mwenyezi Mungu na nyoyo zetu zina chuki, na nyoyo zetu hazipendani, na nyoyo zetu zatukiana, na nyoyo zetu twapenda dunia, na nyoyo zetu hatumtukuzi Mwenyezi Mungu, na nyoyo zetu hatumuogopi Mwenyezi Mungu kuliko kuogopa kitu kingine chochote. Tutakiwa kitu kilokuwa kingi ndani ya nyoyo zetu ni khaufullah, mahabbatullah, kumuogopa yeye Mwenyezi Mungu na kumpenda yeye Mwenyezi Mungu. Leo tutazungumzia ahkamu tahara, hukumu za tahara. Tahara ni nini? Tahara ni kujisafisha na kuepukana na kila uchafu. Sawa, ni uchafu wa kihisia, vumbi, tope, najisi. Sawa, ziwe ni najisi au za kimaanawia kama aibu, kusengenya, kutapeli, kudanganya, kugombana. Kwa hiyo tahara ni kujisafisha. Pale unaposema tatataharu bilma, yani najisafisha au utajisafisha na maji. Minadanas, kutokamana na uchafu. Au tatahhar bilma, jisafishe na maji. Watatahhar minal hasad, epukana, jiepushe, jiondoshe hasadi. Ama tahara katika sharia ni fi'lun ma tustabahu bihi sala au ma fi hukmiha, ni kitendo ambacho kwamba ukikifanya kitakujifanya wewe uhalalishiwe kuswali, au mfano wa swala kusoma Qur'ani, kushika mswahafu, kuubeba, kusujudu sidatu tilawa, kutufu. Kila kufanya kile kitu ambacho kwamba hakiwezi kufanyika ila kwa hiyo tahara, ndio maana tahara. Kalwudhui liman kana ghairu mutawadhi, kama kutawadha kwa ambaye hana udhu, tutamwambia wewe tahara yako kutawadha. Walghusli liman wajaba alayhi alghuslu, au kuoga kwa yule ambaye kwamba ana janaba. Ana janaba, sawa, lile janaba liwe la kuundama, la kuota, la kutokwa na mani, la kutokwa na hedhi, la kutokwa na nifasi, lazima aoge. Wa izalatu najasa, na tahara pia yatumika kuondoa najisi ani thawbi, nguo yako isiwe na najisi yoyote ambayo haisameheki. Sehemu ya kuswalia na mwili wako hauna najisi ambayo haisameheki, nguo yako haina najisi ambayo haisameheki, na sehemu ile uno itakaokugusa mwili wako wakati ukiwa wewe waswali. Vipi Uislamu ulijipotolea sana, yani ulikuwa na hamu sana na kuhimiza sana watu wajisafishe? Uislamu ulipotolea sana inaya tama, kujipotolea kwa ukamilifu
Hakuna dini imekuja kuhimiza usafi kama dini ya Kiislamu. Na utapata, angalia sisi Waislamu, tutakiwa tusiswali ila kwa tukiwa na udhu, kwa maana tukiwa tahara, tukiwa wasafi. Na kila ukitaka kuswali ikiwa huna udhu, huambiwi wewe, hata kama utakuwa kuoga, kuna mambo ukiyafanya. Kwa mtazamo unavotazama kwamba mambo kama haya hayajanichafua, lakini yatakiwa uwe msafi zaidi ya vile ulivyokuwa. Ukitokwa na riahi, umejamba, huchafuki mahala, lakini waambiwa utawadhe, ili kuna kitu fulani namna hii, usafi fulani umepotea kwako wewe, basi jisafishe. Na ndio ukaona tumeamrishwa kutawadha, si lengo lingine wakati wa kuswali, kwa ajili ya kutunga usafi tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati, yani mkiwa mtaka kuswali, faghsilu wujuhakum, osheni miguu, osheni nyuso, wa aidiakum, osheni na mikono, ila almarafiq, mpaka mirfaq hii, wamsahu bi ruusikum, pukuseni vichwa venu, wa arjulakum, na miguu yenu, ila alkaabaini, mpaka kwenye macho ya magu mawili. Kadhalika utaona imetuhimiza pia tuoge wakati tutakapokuwa hatuna tahara kamili. Ikatuambia, wa in kuntum junuban fattaharu, mkiwa na janaba jitahirisheni kwa kuoga. Kwa hiyo utaona namna gani Uislamu umetuhimiza tujitahidi kuwa na tahara, kutahirika na hadathi ndogo ambayo kwamba yaitwa ni hadath ambayo kwamba ikikupata ni lazima utawadhe, na hadathi kubwa ambayo kwamba ikikupata ni lazima uoge. Hufai kufanya ibada ikiwa wewe una hadathi. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, lillahi ni ala kulli muslim, ni lazima kwa kila Muislamu, yani haifai kwa Muislamu na yamlazimu kwa Muislamu, Mungu amemlazimisha, an yaghtasila fi kulli sab'ati ayamin yawman yughsilu fihi ra'sihi ra'sahu wa jasadahu. Angalau kwa wiki ni lazima kwa Muislamu, ikiwa hawezi kuoga siku zote, basi kwa wiki ni lazima, hivi amelazimishwa aoshe mwili wake mpaka na kitwa chake. Angalau kwa huwezi kila siku, na ikiwa waweza yataka ujitoharisha kila siku. Bali kuna baadhi ya watu kila swala huoga, kila swala. Na hiyo ameitukua kutokana na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoelezea faida ya swala. Akawauliza maswahaba, araaitum, hebu nipeni habari, lau anna nahra, lau kuna river, mto, bwawa la maji, bibabi ahadikum, liko mlangoni mwa mmoja wenu, yaghtasilu fihi kulla yawmin khamsan, atakuwa akioga kila siku mara tano. Wewe una mto, una river, una bwawa, una swimming pool, kila siku waoga mara tano. Hal yabqa min daranihi shay'un, je atabakia na uchafu mtu huyo waoga mara tano kwa siku? Qalu la ya Rasulullah, wakamwambia la, haiwezekani. Mtume swalla Allahu alayhi wasallam akamwambia, fadhali kunna mithlu salawati al-khamsa, mfano huo wa kuoga mara tano ni mfano wa swala tano. Yamhu Allahu bihinna al-khataaya, ikiwa wewe utaswali swala tano kila siku, Mungu atakufutia dhambi. Na ikiwa wewe utaoga mara tano, Mungu hautobakia uchafu mwilini mwako. Baadhi ya wanazuoni wakasema Mtume ameupigia huno mfano kwamba ataka na sisi tuoge kila swala, tuoge ili mwanzo tujisafishe mwili, kisha tukajisafishe na madhambi. Utaona Uislamu namna gani ulihimiza usafi. Ukatuamrisha tukate kucha, tupige mswaki. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, khamsum min alfitra, mambo matano ni katika maumbile Mwenyezi Mungu amemuumba nayo mambo hayo mwanadamu. Mwanadamu kuna mambo matano ni katika maumbile ameumbwa nayo. Huna haja kuhimizwa, huna haja kusitizwa, huna haja kukokotezwa. Huna haja saa zote uambie mbona mbona mbona, haya ni mambo
kimaumbile ya kibinadamu yatakiwa uwe nayo. Al-khitanu, kutahiri kwa wanaume, ni katika maumbile. Wanaume hatakiwi akae bila kutahiri. Wal-istihdadu, na kutumia, yani kutumia kitu cha makali, kijembe, ni mashine ya kunyolea, shaving machine, ili unyowe sehemu zako za siri. Minal fitra, haitakiwi. Haitakiwi uketi zaidi ya siku saba huja safisha sehemu zako za siri. Bal baadhi wanazoona sema ni haramu kufika paka siku 40 huja safisha sehemu zako za siri, wapata madhambi. Lakini na wewe utaketije siku zote hizo? Subhanallah, natakiwa mtu kilo ukiweza ukiingia choni jisafisha sehemu za siri. Hakuna fakhari, hakuna sunna, hakuna thawabu ya kuweka nyele za sehemu za siri. Sawa umeolewa, sawa hujaolewa, wala haitakiwi ati kuridhishana baina mume na mke mmoja akasema mimi napenda nyele za siri. La, ni katika maumbile kusafisha sehemu za siri. Al-khitanu wal-istihdad wa natfu al-ibti, na kunyonyoa nyele za kwapa. Ikiwa waweza kunyonyoa kwa kutumia mikono, sawa. Huwezi tumia shaving machine, tumia njia yoyote utapaka, ni dawa zile za kupaka unyowe nyele za makapwa. Lakini hakuna sunna ya kuweka nyele za makwapa, ni uchafu, si maumbile ya kibinadamu, yani kuzieka si alama ya kuwa wewe ni maridadi. Wala hawezi mume kumlazimisha mkewe usinyoe, au mke kumwambia mumewe mimi napenda. Wataklimu la dhafir, na kukata kucha kwa wanawake na wanaume. Hakuna sunna kufuga kucha, si kwa mwanamume, si kwa mwanamke. Yatakiwa kila wiki tukate zikucha zetu. Kila wiki tukate zikucha zetu. Hakuna sunna kufuga kucha. Hakuna. Si kwa mwanamume, si kwa mwanamke. Bal, imethibiti kwamba zinazowekwa na kucha, uchafu na ubaki ndani ya kucha, wa muathiri mwanadamu katika kula. Ndipo pale unakusababishia food poison. Na leo ulimwengu wasomuogopa Mwenyezi Mungu wamekuja wamekia watu mpaka kuona ni muhimu kufuga makucha, yana muhimu, humuonesha raha sijui mke, humuonesha raha mume. La, hatungeambiwa tu yakate kama yana muhimu. Safari moja alikuja bwana kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuulizia masala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, aje mmoja wenu kuulizia masala ya dini na yeye vidole vyake vya mikono utafikiri ni kengewa, yani mikucha mirefu, ashindwa kukata kucha zake. Hakika katika fitra maumbile ya mwanadamu ni kukata kucha, taklimu la dhafir. Wa qassu shawarib, na kupunguza. Wametofautiana wanazuoni ni kunyoa au kupunguza. Lakini si sunna kuweka sharubu mpaka ukawe ukitaka kuonekana mtoto akikuona sema fulani hana mdomo, mpaka ukitaka mdomo uinue yale masharubu namna hiyo. Mtume sallallahu alayhi wa sallam, kwa kuwa alikuwa ni mweupe, weupe wake umeingizana, yani umekunywia wekundu, musharrabu bihumra, alikuwa lipi zake ni nyekundu. Kwa hiyo alikipunguza haya, hata tabdu shuf humrata shafatehi, mpaka ikidhihiri ule wekundu wa lipi zake. Lipo likuwa nyekundu za Mtume sallallahu alayhi wa sallam, Allahumma salli sallam, nzuri, zangara, zavutia. Ikiwa wallahi kuna mtu yoyote ana smile nzuri, ana lipo nzuri za kuvutia, wallahi za bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam zilikuwa nzuri sana, Allahumma salli sallam alayhi. Mungu ajalie tuzione hapa duniani na kesho akhira situkoseshe kuziona. Kila siku tutamuona yeye bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kwa hiyo angalia haya mambo yote yamehimizwa, mambo matano haya, hadithi kwa kwenye Bukhari na Muslim, yote ni kuhimiza una nadhafa, usafi. Na leo watoto wetu hatuwafundishi haya,
Nilipo pale wakikulia, wakulia na kufuga makucha, utafikiri nkware. Hakuna suna ya kufuga makucha jamanini. Hizi ni suna za kimagharibi, si suna za Uislamu. Na we mtoto wa Kiislamu huoni haya. Paka uweke makucha, wakaweka na vitu kina Q-tex sijui na nini. Ili, kwani ukikuwa kucha zako ni ndogo na mnaini, uwezi kupaka hizo? Au zina umuhimu gani? Ngino utaona mtu mikono ina na rangi ya green, mikono ina rangi ya blue. Huisi ni polisi, huisi hujui hata useme nini. Marangi sampuli sampuli. Angalia namna gani Uislamu umetuhimiza usafi. Mtume sallallahu alayhi wa sallam akasema, laula an ashuqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli sala. Lau sikuona uzito, itakuwa ni ugumu, itakuwa ni shida, itakuwa ni tabu, basi ningeamrisha ummati wangu wapige mswaki kila wakitaka kuswali. Kila wakitaka kuswali mwanzo ubrush. Tumia mswaki. Subhanallah. Angalia usafi. Leo utakuta kuna watu wiki hawajapiga mswaki. Akikufungulia meno, tabaka na antabaka. Yellow yellow tele. Meno yamejaa. Yaani lao akikosa chakula, akisugua meno aweza kupata chakula cha kumshibisha. Subhanallah. Unajidhuru wewe. Yatakiwa meno yako. Wajua tutakiwa tutabasamu. Lakini utaona haya kutabasamu kwa sababu ukionekana meno hayaangaliliki, machafu. Meno si masafi. Safisha. Na katika riwaya nyingine ya Imam Ahmad, ma kulli wudhu, ningeamrisha wapige mswaki kila ukitawadha. Na ndio tutakuja kuelezea ni sunna kabla ya kutawadha, baada ya kupiga bismillah upige mswaki. Tutakuja kuelezea. Lakini ni sunna hata kama kila waweza kila ukitakuswali upige mswaki ni bora. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambiaje? Alimwambia Mtume SAW, ya ayyuhal mudathir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa rujza fahjur. Nguo yako. Wengine watuambia maana wa thiyabaka fatahhir, mke wako mpe malezi bora. Manake dalili ni kule Mwenyezi Mungu aliposema, hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Wao ni nguo zetu, ni stara yetu. Sasa kumpe wa thiyabaka, wengine wakatuambia la thiyab kwa makusudiwa ya nguo. Makusudiwa ni nguo yako unaoivaa wataka mandamu hiyo nguo utamwabudia Mola wako. Fatahhir, itahirishe. Na ndiwahi kutoa kisa cha baba mmoja alikifanya kazi ya gereji, ambao wako watu wengi wafanya kazi pangine ya muzawala tul ausahi. Kazi zao ni kupambana na uchafu. Ndiyo kazi zao. Wao kazi zao ni kufanya kazi za usafi. Sasa na siku zote kuna kaida, huwezi kusafisha mahala ila uchafue mahala. Ukitaka kufagia, ina maana pale panapokuambiwa hapa safi, na ndio utaona sengine ukaja ukaambiwa hujafagia uzuri. Kwa sababu gani? Kumebakia uchafu. Sasa kusafishi, kufagia, lazima pale upafagia hapo ukubali kupachafua pingine. Na katika makosa tuyafanyayo, ndugu zangu, na hii napenda, natamani kila mmoja kama ni mtukuaji baadhi ya parti za katika klipu zangu kutaka kusambaza mahala, tukua hili neno. Katika makosa tuyafanyayo, ni wale waje kututukulia taka nyumbani kuwaita wenye taka, ambao wenye taka sisi, wao kazi yao ni wenye usafi. Tasikia mwite mwenye taka, mwite mwenye usafi. Safari moja baba alimsikia mwanawe akimwambia babake, baba mwenye taka hoyo? Akamwambia la, mwenye usafi hoyo, wenye taka sisi. Sisi ndio wenye taka, wale wenye kutufanyia sisi usafi, wale wenye usafi. Kwa hiyo huyu baba alikuwa akifanya kazi ya gereji. Unajua tena gereji utapambana na magrisi na maoil. Ikifika karibu ya dhuhuri saa 6, yeye huingia choni, akaoga, akabadilisha nguo kwenda kuswali. Ikifika saa 10, wao swali saa 10:15, ikifika saa 10 huingia choni, akaoga, akabadilisha nguo kwenda msikitini. Siku zote humwambia na yule mtoto wake, mwanangu, si ubadilishe nguo? Ah baba, nayo kwani zinaoswali ni nguo si ni mimi?
Nguo hazina tatizo bwana, nguo haziswali. Baba naye tu. Kila kimwambia yeye amjibu babake maneno kama hayo. Siku hiyo baba aka walipotoka kwenda msikitini, walipomaliza kuswali akamwambia leo hatutorudi gereji. Kwa nini baba? Tumealikwa lunch wapi? Kwa governor. Ah baba, nitakwenda hivi? Nguo bwana haziko safi hizi. Nitawezaje kwenda na nguo kama hizi? Akamwambia mwanangu, kwani zitakaokula ni nguo au ni wewe? Hata kama si nguo baba, lakini mbele za watu waheshimiwa bwana, uende na maguo namna hii utanikudharau huko. Akamwambia mwanangu, wenda mbele ya Mungu na nguo hizo, waogopa kwenda na mtu na nguo mbele ya watu na nguo hizo? Au Mungu hastahiki kuvaliwa nguo nzuri? Uwalishi wa governor ndio wastahiki, au wa mayor au wa senator au wanani ndio wastahiki kuvaliwa nguo nzuri? Yule kijana kuanzia siku hiyo akapata mawaidha, akaedheka. Kwa hiyo wathiaba kafatahir, nguo zako zisafishe, ukiweza zifukize, ukiweza jitia manukato, wenda kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo mmoja wetu akitaka kuonana na mpenzi wake atajipamba, atajifukiza, atajinukato, atajitia perfume sampuli, atie fitna huku, atie fitna kule, nini? Enda kuonana na binadamu mwendani wake. Jamani, nini? Alaysa Allahu bijadirin lidhalika, Mungu hana haki zaidi, si muhimu kufanywa hayo zaidi kuliko mwingine yoyote? Tujitahidi. Na Mwenyezi Mungu alituambia katika Qur'ani, khudhu zinatakum inda kulli masjid. Maana yake jipambeni wakati mwataka kwenda kufanya ibada. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwaambia masahaba zake, innakum qadimuna ala ikhwanikum. Nyinyi mwenda kwa wenzenu, fa aslihu rihalakum. Tengezeni mapando yenu. Yaani mtu sio hayawani wako, sampuli gari lako, sampuli limekuwa ruzika huku. Wa aslihu libasakum. Vaeni vizuri angalau waone Waislamu mwavaa vizuri. Hamutishi. Hata takunu kaannakum shamma fi nnasi. Mpaka muonekane kwamba nyinyi ndio viongozi katika watu. Ndio leader. Ndio wakubwa, ndio mabosi. Fa inna Allaha la yuhibbu al-fuhsha wala at-tafahusha. Mwenyezi Mungu hapendi uchafu wala hapendi mtu kujifanya mchafu. Hakuna dini, hakuna Uislamu uliokuja ukatuamrisha kufanya uchafu. Yapenda waweza kuvaa smart, waweza kuwa na nguo smart, kuwa nayo, waweza kuwa na simu smart, waweza kuwa na gari smart, waweza kuwa na nyumba smart, bora ziwenza halali. Bora zisikutawali, wewe uzitawale. Manake katika matatizo mengine tulonayo, utamkuta sangine mtu amevaa nguo, aithamini ile nguo kuliko mrua wake. Akipambana na tope uko tayari kupandisha, haswa wanawake, aradhi aonekane miguu, lakini shuga lake lisiingie tope. Kanzu yake, yani imekuwa mwili wake nrahisi, hauna thamani kuliko nguo alovaa. Kumbia hii wajua shilingi ngapi? 1,060. Na wewe shilingi ngapi wewe? Kwa nini wewe uwe rahisi kushinda nguo uliyoiva? Inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahirin. Angalia Mwenyezi Mungu asemaje? Mungu awapenda wingi wenye kutubia. Ndugu zangu, wakati unapoleta toba, leta toba kwamba Mwenyezi Mungu apenda wenye kutubia. Usiangalie mimi na madhambi au sina, angalia wewe wataka kupendwa na Mwenyezi Mungu au hutaki. Mwenyezi Mungu atuambia yeye huwapenda wenye kutubia. Hutaki wewe kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba kujisafisha, kuwa tahara, kuwa smart, kuwa msafi ni moja katika nusu ya imani. Atuambia at-tahuru shatrul iman. At-tahuru shatrul iman. Usafi, utahara ni nusu ya kuwa na imani. Kwa hiyo tupende kujisafisha. Tupende kuwa wasafi. Na shama maksudio ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akusudia hatta takunu dhahirina wa mutamayizina an ghairikum.
mutafautiane na wengine. Msionekane mbona nyinyi wachafu kama walivyokuwa wachafu, la. Muonekane nyinyi wasafi, wanadhifu, mwapenda kujieka smart. Tahara ni moja katika maumbile ya mwanadamu Mungu alivyomuumba. Siku zote mwanadamu apenda sehemu safi, apenda awe na nyumba safi, awe na mavazi safi, awe na chakula safi, awe na... Hakuna mwanadamu apendao uchafu. Mwanadamu mwenye akili timamu hapendi uchafu. Na ilipokuwa Uislamu ni dini ya kutunga maumbile ya mwanadamu, ikamtaka na kumuhimiza ajitahidi kuwa na usafi. Kadhalika tahara almuhafadhatu ala karamati almuslim, huhifadhi karama, utukufu wa Muislamu, izzatihi, ukubwa wake, personality yake. Kwa sababu binadamu akimwona mtu saa zote smart, amevaa vizuri, huvutikiwa naye kuliko kumwona mtu saa zote amevaa yani chokora namna nini. Ataka kila kionekana yonekana so smart, huvutikiwa. Na wayarghabuna biljulusi maahu, na wapenda kukaa na mtu safi. Ukikaa na mtu hunuka nuka makwapa, hunuka jasho, hunuka midomo, hukutia dhiki, watamani aondoke. Walijtimaa ilayhi biljulusi maahu walijtimaa ilayhi, kukaa naye na kukusanyikana pia naye. Wayakrahuna alwasikha, hutukia uchafu. Wayahtakiruna, hudharauliwa. Wayanfirunahu, na wapenda wamkimbie na wamfukuze. Wala hawapendi kukaa na mtu mchafu. Kwa hiyo ilipokuwa Uislamu unapupa na huyu mumin na utukufu wake na cheo chake, basi alimuamrisha awe msafi, kwa sababu liyakuna baina ikhwanihi azizan karima, ili awe baina wenzake ni mtukufu na ni mkarimu, yuakirimiwa. Kadhalika usafi wa hifadhi siha yako. Kila ukiwa msafi na afya yako yawe mzuri. Ukikaa sehemu safi, afya yako yawe mzuri. Ukivuta hewa safi, afya yako yawe mzuri. Leo tuaona namna gani watu wanapiga vita uchafuaji wa anga. Kuna baadhi ya nchi gari zikiwa za smoke zakatazwa, hazipasishwi, zakatazwa kutembea. Moja katika sababu za unadhifu kubwa ni kumwepusha mwanadamu na maradhi, maradhi ya uchafu, kwa sababu maradhi mingi huenea kwa uchafu wa mazingira. Na ndio kaona leo kila sehemu yakatazwa kusmoke mahala ambako ni public, kwa sababu yule asovuta yuathirika zaidi kuliko yule mvutaji. Kwa nini? Kwa sababu ya uchafu ile jambo. Kwa hiyo fatandhifu aljismi, kusafisha mwili, wa ghuslu alwajhi walyadaini walanfi warijlaini, na kuosha uso, kuosha mikono miwili, kuosha pua, kuosha miguu. Hivi ni viungo ambavyo kwamba mara nyingi hupambana na uchafu. Kwa hiyo humfanya mwanadamu saa zote ile vumbi apambana nalo puani. Ukiwa wewe utaosha uso, uoshe na pua yako, likuepusha usivute hewa ikaingia na ile vumbi ndani ya bongo lako, ndio utakakusababishia mafua, makohozi. Lakini kubwa zaidi na la muhimu zaidi katika kujisafisha, katika kujitahirisha, alwukufu baina yadayllahi tahiran nadhifa, ni kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa wewe ni tahara na ni msafi. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu
Wakati anaposimama katika swala, yuwazungumza na Mola wake. Kwa hiyo, yapendekeza zaidi na ni muhimu zaidi awe ni mswafi nde na awe ni mswafi ndani. Na Mwenyezi Mungu siku zote yuhibbu tawabina wa yuhibbu mutatahirina. Kwa hiyo, angalia namna gani Uislamu ulihimiza namna gani tuweze kujitahirisha. Suala, twafaa kujitahirisha na kitu gani? Wasailu tahara, vitu ambavyo kwamba sisi twafaa kujitahirisha navyo ni hivi: maji au mchanga tukikosa maji, na maji ima ni maji ya bahari au maji ya mvua au maji ya mito au maji ya kisima au maji ya chemchemu au maji yanayoporomoka kutokana na majabalini, mabarafu juu, kuna mabarafu yakideuka maji yanatoka, yale yaitwa mau athalji. Na ndio kaona baadhi ya vitabu vingine ukwambia kullu ma nazala minas samai, kila maji yateremka kutoka mbinguni, au nabaa minal ardhi, au asili yake ni chemchemu iliyotoka ardhini. Haiwezekani maji ima utayapata wa anzalna minas samai ma'an. Mwenyezi Mungu aya nyingine anatuambiaje, waja'alna minal mu'sirati ma'an thajjaja, itoka kwenye magoo yale ndio mu'sirati zenye kukamuliwa. Sasa ima utayapata yatoka mbinguni au utapata yatoka ardhini. Manake asli ile maji hutoka kwenye mbingu yakaja yakakauka kwenye magoe, kisha yakaketi paka pale Mwenyezi Mungu atakapo kukasababishwa sababu, yakadeuka yakafanya mvua. Wa anzalna minas samai ma'an tahura wa yunazzilu alaykum minas samai ma'an liyutahhirakum bihi, amewateremshia maji kutoka mbinguni ili awatahirishe nayo. Na ndio tukahimiza watu wasikose msimu wa mvua kuoga kwenye mvua, itakuondolea kuna baadhi ya maradhi. Sababu yake ni hasadi, sababu yake ni kijicho. Maji ya mvua ndio dawa kinga muhimu sana ya kukusafisha wewe, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, wa yunazzilu alaykum minas samai ma'an liyutahhirakum bihi waliyudhhib ankum rijsa ash-shaytan. Ona, aondosha ule uchafu wa kishetani, hasadi ni uchafu wa kishetani, uchawi ni uchafu wa kishetani. Dawa yake maji ya mvua. Warawa Abu Huraira radhiyallahu anhu qala sa'ala rajulun sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mtu alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wa sallam akamwambia, inna narkabu al-bahra wa nahmilu ma'ana al-qalila min al-ma', sisi hupanda bahari, yani sisi usafiri baharini, tukatumia yacht, tukatumia meli, tukatumia jahazi, tukatumia boti, na tukabeba maji kidogo, tukitawadhia nayo atashna, atishna, tutashikwa na kiu. Afana tawadhau bima'i al-bahri, twaweza kutawadha na maji ya baharini? Mtume swalla Allahu alayhi wasallam akatwambia, akawaambia, huwa tahuru ma'uhu bahari, maji yake ni tahara, alhillu maitatuhu, maiti yake ni pia ni halali. Na maana si lazima samaki umpate hai, hata umempata amekufa kula, kuweza na kutoweza ni wewe, lakini kila kilioko baharini wafaa kukila. Rawahu al-khamsa wa qala Tirmidhi hadha hadithun hasan, yani hii hadithi imepokewa na Abu Daud, imepokewa na Tirmidhi, imepokewa na Nasa'i, imepokewa na Ibn Majah, imepokewa na Ahmad bin Hanbal. Maji yana vigawanyo, haya maji yanagawanyika vigawanyo vinne. Kuna maji ambayo kwamba yaitwa al-ma'u tahur, yani tahirun mutahhirun, maji yenyewe ni tahara na yaweza kutahirisha kitu kingineo. Na kuna maji ni tahirun mutahhirun, lakini ni karaha kuyatumia, si uzuri kuyatumia.
Ukiyatumia ni sawa, yatakutahirisha, lakini si uzuri kuyatumia. Nayo ni maun mushammasun, maji yalopigwa na jua. Kama tutakavyokuja kuelezea huwa vipi maji yakipigwa na jua yakawa yafaa kutahirisha nayo, lakini si uzuri kutahirisha nayo. Ya tatu, tahirun ghairu tahir, ni tahara lakini ghairu mutahir, hayatahirishi. Nao ni almaul mustamal, ni maji yamezotumiwa imma fi rafi hadathin au izalati najasin. Ya nne, almutanajjis wa mutanajjisun, na maji yamezotajisika. Sampuli ya kwanza, almau tahur, maji tahara. Ni yapi maji tahara? Asema wa huwa almau albaqi ala wasfi khilqatihi alladhi khalaqahu Allahu alayha, ni yale maji wenyewe waelezea katika vitabu ni almaul mutlaq, ni maji ambayo kwamba yafaa kuitwa maji mutlaq. Nini maji mutlaq? Mutlaq na maana hayana jina maalumu. Lam yataqayyad biqaydin lazimin, yanayo jina lakini jina si maalumu. Kivipi? Leo maji, kuna maji yakiwa kwenye kisima tutaita maji ya nini? Ya kisima. Yale maji ya kisima tukiwa kuna mashini pale ikipandisha ikiingia kwenye tanki, utaambia fungua maji ya nini? Ya tanki. Yale maji ya tanki yakiwa kwenye mfereji, sasa yakitoka mferejini uambiwa maji ya nini? Ya mfereji. Yale yale mfereji yakiingia kwenye ndoo yataitwa pale ndani ya ndoo, sasa utaita maji gani? Ya ndoo. Ukiweka na bafu utaita maji ya nini? Ya bafi, ya kwenye beseni. Ukiweka na sufuria utaita maji ya sufuriani. Yaani maji yale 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 kutoka kisimani, lakini yakihama sehemu yapo ya sehemu ya lile jina. Yakiwa kwenye birika yataitwa maji ya birikani. Yakiwa kwenye swimming pool yataitwa maji ya kwenye pool. Yakiwa yani wewe kila yakihama yakaenda sehemu, ikiwa kwenye chupa utaita maji ya chupa. Yakiwa kwenye kikombe utaita maji ya kikombe. Haya ndio huitwa almaul mutlaq, maji ambayo kwamba ni mutlaq. Maana mutlaq ay lam yataqayyad biqaydin lazimin, haya kufungamana na kifu na sifa ambayo yalazimiana nayo. Kwa mfano, sifa kulazimiana ni vipi? Kuna madafu, yale madafu yana maji. Madafu yani kabla kuwa nazi, ile coconut ile, kabla haijawa coconut au maji ya coconut pia tuseme. Yale hata ukiatia kikombeni mtu akinywa tu kombe, maji ya madafu. Haifanyi kikombe kaipokonya sifa yale maji. Ukitia kwenye chupa utaambiwa maji ya chupa. Maji ya madafu. Hayaitwi maji ya chupa. Ukiatia kwenye glasi yataitwa maji ya madafu. Kwa hiyo ile sifa ilonayo ikile endapo yapewa sifa ile. Juice. Ukiwa kwenye chupa itaitwa juice. Ikiwa kwenye jagi itaitwa juice. Ikiwa kwenye sahani itaitwa juice. Ikiwa kwenye kiboksi itaitwa juice. Ikiwa kwenye kikombe itaitwa juice. Ikiwa kwenye glasi itaitwa juice. Hii ni yaitwa qaidul lazim. Yaani sifa yenye kulazimiana nayo yale maji kila yanapokwenda. Sisi tunataka qaidun imma lam yataqayyad biqaidin. Hayana sifa yoyote au biqaidin munfakkin. Yana sifa lakini sifa ile yaachana nayo ikiondoka sehemu kama ile. Nimekupa mfano maji ya kisima. Ukishakuyatoa kisimani ukiweka kwenye tanki ni maji ya tanki. Ukiweka kwenye birika ni maji ya birika. Ukiweka kwenye puli maji ya swimming pool. Ukiweka kwenye besen ni maji ya besen. Ukiweka kwenye kikombe ni maji ya kikombe. Ukiweka kwenye glasi ni maji ya glasi. Hii inaitwa qaidun munfak. Kwa hiyo maji ya kwanza ni maji ambayo kwamba yamebaki katika sifa zake. Na maji ni kitu ambacho kwamba ni jauharun latifun shaffafun yatalawanu bitalawuni inaihi. Ni kitu ambacho kwamba latif, chepesi, shaffafun, transparent, chenye kuonesha. Yatalawanu bitalawuni mahalihi au inaihi. Yana apia rangi bitalawuni inaihi. Kwa kile chombo, maji ukiatia kwenye beseni jekundu utaona kama ile maji mekundu. Ya green utaona kama ile maji ya green. Ya blue utaona kama ni ile blue. Siku ya ile maji
sikuwa yale maji ni blue, ni ile environment. Yani yategemea environment ya ile sehemu. Kwa mfano, utasikia kuna bahari nyekundu. Siku yale maji yale mumule ni mekundu, lakini udongo uliokuwa pale ni mekundu mpaka maji nayo yakaapia, yale maji yakaleta rangi kama yale maji ni mekundu. Utasikia kuna maji rangi ya blue, ni kwa yale maji yametukua rangi ya mbingu mpaka ukayaona yamekuwa rangi ya blue. Utasikia kuna bahari sijui rangi nyeupe, mchanga ni mweupe mpaka ukayaona ile bahari ni nyeupe. Namna hiyo. الباقي على وصف خلقته التي خلقه الله عليه صفة لنبا ومونغ وميومبا ولا يخرجه عن كونه ماء مطلقا تغيره بطول المكث ساسا سنجين هيا ماجي يوزا كاسهم مدموينج مباكا كبدلika لكن كلكو بدلika كواكي حتو تسيما هيا ماجي سيماجيتين مطلق kwa sababu ilo badilisha ni tuli mukthi, yamekaa sana kwenye hili pipa, yamekaa sana kwenye hili tanki mpaka yakabadilika harufu, tutasema la, kwa sababu kubadilika kwake ni kwa ku ni kwa kukaa sana haidhuru. Au bi sababu turabin, au imebadilika kwa environment ya mtanga, au kwa matatizo ya mtanga, kwa harufu ya mchanga, haidhuru. Au tuhlubin, kuna vitu vinaota katika maji unaitwa mwani. Ule mwani ukauharibu ule maji, kawa ile maji sasa harufu yake ya mwani, yale maji ukiona kama yamekuwa green green haina neno. Au taghayyara bisababi maqarrihi au mamarrihi, au yale maji yakabadilika kwa sababu ile sehemu inayopita maji kuna kitu cha badilisha yale maji, na yale maji hayawezi, la yastaghnil ma'u anhu, maji hayawezi kujikasia na ile sehemu. Kwa mfano, haya maji ni ya mto, yanatoka hapa yanaenda sehemu nyingine, yanapita sehemu nyembamba hivi. Pale kuna mti, kuna mzizi wa mti, una harufu. Yale maji yakipita yanatukua harufu ya ule mzizi. Je, yale maji yaweza kuambia ule mzizi usinipe harufu? La, haiwezekani. Je, yale maji yaweza kupita sehemu nyingine? Ni umeyapitisha wewe au ndio mapito yake? Ni mapito yake, hana neno. Kadhalika, maji yanatoka hapo yanakuja hapa, kuna shimo. Lakini kwenye hili shimo kuna mizizi au kuna mchanga au kuna udongo au kuna kibriti au kuna subili. Hizi zote ni vitu vilikuwa ardhini. Ikigusa ile maji yanayaharibu. Yale maji yanaweza kujiepusha na kujiprotect na kile kitu na kujihifadhi na kile kitu? Haiwezekani. Au majani ya mti, yale maji yako hapa, kuna mti umemea, yale majani yanateremka, yakiwa mingi yale majani yanaharibu yale maji, pia haidhuru. Kwa sababu gani? Ni uzito yale maji kuweza kujiepusha na tatizo kama lile. Tumejuaje kwamba maji ndio kitu chenye kutahirisha? Hadithi iliyokuwa kwenye Bukhari aliyopokea Abu Huraira radhiyallahu anhu asema alikuja kama arabiyun fabala fil masjid. Kuna mbadwi. Mbadwi ni wale watu ambao kwamba hawakai ndani ya miji, hukaa mashambani. Alikuja Madina kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alipokuja hakuuliza khairi wala shari. Alikuja moja kwa moja, akaingia msikitini, akakojoa pembeni mwa msikiti. Alikwenda pembeni mwa msikiti, panda nguo chorr, na Mtume SAW yuko. Faqama ilayhi an-nasu liyaqa'u bihi. Watu wakasimama ili wampige. Ukojoa msikitini wewe? Faqala an-nabiy SAW da'uhu. Mwacheni amalize kukojoa. Na hapa tutapata mafundisho. Ukimuona mtoto mdogo yuakojoa, usimkaripie. Waweza kumsababishia maradhi ya kibofu cha mkojo kwa ule mshtuko atakaokupata. Usithamini sofa seti yako, usithamini zulia lako, usithamini makochi yako,
usithamini viti vyako, usithamini godoro lako kuliko afya ya mtoto wako. Afya ya mtoto wako ni muhimu kuliko chochote ulichokinunua kwa pesa zako. Mwacheni akojoe. Alipomaliza Mtume swalla Allahu alayhi wasallam akawaambia, ariqu ala baulihi sajlan min ma'in au dhanuban min ma'in. Mwageni, haya tukueni, nendeni mkamwage ndoo ya maji pale sehemu alokojoa. Fa inna ma bu'ithum muyassir musayyirina wa lam tub'athu mu'assirina au muyassirina. Nyinyi mmetumilizwa kuwafanyia watu wepesi, sio kuwafanyia watu uzito. Ule mbadwi alipoona Mtume swalla Allahu alayhi wasallam amewakataza wale watu na wale watu walikuwa wanaona nia mbaya, aliinua mikono akasema, Allahumma rahamni wa Muhammada wala tarham ma'ana ahada. E Mola, nirahamu mimi umrahamu na Muhammad, wala usirahamu yoyote baada ya kunirahamu mimi na Muhammad, hao wengine hawafai kurehemewa. Mtume swalla Allahu alayhi wasallam akaamrisha biiraqati al-ma'i ala makani al-bawl dalilun annahu fihi khasiyatu at-tathhir. Kule Mtume kuamrisha kwamba pale sehemu palipokojoliwa kumwaga maji, tumejua kwamba maji ni moja katika vitu ambavyo kwamba vina khasia katika kutahirisha, yani vina uwezo katika kutahirisha. Kwa hiyo maji ya kwanza ni yenyewe ni tahara na yana uwezo kutahirisha kitu. Ni maji ambayo kwamba ni ni yale ambayo kwamba tulizungumzia yamebaki katika maumbile yake, wala hayakufungamana na sifa ambayo kwamba haiepukani nayo. Saa zote ile sifa imeambatana na maji, la bali ile sifa yabadilika kwa kubadilika matukio yatakapokuwepo yale maji. Haya ndio maji ya kwanza. Bado maji ambayo kwamba yafaa kujitahirisha lakini nayo ni karaha, na maji ambayo kwamba haifai kujitahirisha nayo lakini si najishi. Kuna na maji ya tatu ambayo ni najisi, lao yakikuingia lazima utafute maji ujitahirishe nayo. Tukome hapa inshallah. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna sanaba. Mwenyezi Mungu na sisi atutahirishe nyoyo zetu, atutahirishe nafsi zetu, atutahirishe na kila maradhi machafu, atutahirishe na madhambi, atutahirishe na mabaya, atupe fi dunia hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sallam. Alhamdulillahirabbil alamin.